Ibrahim Arti, Unambi Road, Asiza Road, au makuu wa Ibada, Mikocheni, Mbezi Beach, Kuruchi, Salasala, Tegeta, Boko na Gunju walitoa shilingi 153,500, Koroshoni, Mbugani, Sambei, Kotas na Darajani 78,000, Ngambo Road, Kaponi, Mbeni, Peleni 126,500, Kuvungo, Mandibo, Sewe, Bangu, Imara, Mbezi, Kibamba, Msakuzi, Kapata na Yoko 99,000. Kutuku ardhi makongo Lugalo Lugoba laki moja na huduma zilivyoendelea katika masomo, basi waombe wanakwaya kufanya walipo ambao ni sehemu katika ile sehemu wasimama. Wamependeza hawajapendeza? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Basi kama nilivyosema, kwaya ni sehemu katika USM Mlimani. Naomba sasa wana USM Mlimani wote pale ulipo, tafadhali usimame. Asante sana. Basi pamoja na makofi hayo, tutoe yale ya utatu mtakatifu. Lakini kabla sijatoka hapa, nitamkaribisha kiongozi ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusema machache kuhusu USM Mlimani. Hapa mbele ninaye mhubiri wetu wa leo ambaye anaitwa Last Born Godfrey Shedrack. Tafadhali naomba usimame upige mkono. Yeye ni mmoja wako katika USM, na sio mmoja wako tu, lakini ndiye mwenyekiti wa USM kwa sasa. Mengi basi tutoe pia yale ya utatu mtakatifu. Kwa hiyo na Bwana atakaposimama, basi unaweza kutueleza machache yanayokuhusu wewe kabla ya ujumbe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kwa wakati huu nimkaribishe yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kueleza kuhusu USM. Karibu, na wakati anakuja anakumbusha gazeti la Upendo linapatikana kwa bei ile ya shilingi 1,000, na picha iliyotawala juu pale ni ya askofu ambaye wa dayosisi ya kaskazini mashariki kule Lushoto. Kwa hiyo unaweza ukasoma ili uweze kupata taarifa, lakini na mambo ya kuombea juu ya kanisa pamoja na nchi. Karibu sana mwenyekiti msaidizi kwa ajili ya kueleza kuhusu USM. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.